Shindano hayo hufanyika kila mwaka katika tamasha ya Isambo yenye lengo la kuhifadhi na kuenzi utamaduni wa Banyala. Mashindano hayo huhusisha walaji watatu ambao hushindana kula ugali kilo moja na samaki mkubwa ndani ya muda wa dakika 10. Washiriki wa mwaka huu walikuwa Vincent Ojalu, Henry Baraza na Jackton Alumasi. Vincent Ojalu akiibuka mshindi na kutuzwa. Tamasha hiyo pia ilikuwa na mashindano ya mashua, mieleka na dansi za kitamaduni.